karibu kuondoka, tunaomba tafadhali kwa heshima. Watu waende kwa magari zao. Hatutaki kuona watu hapa tukiwa na familia. Tunaomba tafadhali. Wale sio wa familia watoke kwa viti na watoke kwa dais. Tunaomba. Na ni tafadhali. Tunaomba watu waende kwa magari zao. Watu waende kwa magari zao tunaondoka. Tuwashwe tafadhali na familia peke yake. Tunaomba kwa heshima. Tunaomba. Adome tekere gudie gari ni shiore uto tiwa na family na nikomo daita tulamo daita na gete yoki ne muno. Tete kere gudie gari ne obo to ayo transport manager to samanye kebeshiko. Primary school. Tunaomba. Tafadhali. Take ya adome tekere gudie gari ni shiore uto tiwa na family.
tafadhali, tunaomba watu wafunge raia. We cannot make a peace anymore. Can we have some orders? Dereva tafadhali, aboroga mire bwali hili. Damwe hoya na gitio kinene muno. Tuko na siku kubwa sana ya pemi. Tunaomba tafadhali. Ado mahore raini, areme tafadhali shoka idula. Arema na mwana, we cannot take all the time here. Tunaomba tafadhali pastor. Wakonya wake kio ni mwana wangu. Wana mwana wake. Mwana wangu. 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 M